kule anataka kuichinja, imenisumbua sana. Hadi vifaranga. Leo hadi vifaranga na tunachinja. Leo naona hata mimi paka vifaranga kabisa. Kabisa. Huko imetusumbua vifaranga imetusumbua. Hiyo. Tujinga. Tujinga. Nikupa. Eh, hey, tunachinja hadi vifaranga. Hii maisha hii maisha tunachunga vifaranga hapa na kuku. Imekuwa expensive. Atakaje? Atakaje mambo. Hiyo imekuwa? Eh. Imekuwa. Sasa ni vifaranga tunatoa moja moja tukikata. Endelea toa. Imekupa kabisa. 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 Uone. Angalia. Yenye imekupa. Eh, imekupa. Eh. Na iko na damu mingi sana. Sana. Hii damu iko mingi. Hata ningejua tungechota hiyo damu ndio tutengeneza. Lakini usijali. Sasa hii kuku tunakalea hapa juu. Weka kando wala vifaranga. Wewe. Oh, ungua. Jumbo ya sana. Nataka kutoa vifaranga sasa. Vifaranga. Eh. Sasa kata kimoja kimoja. Eh. Hii imetosha kwanza. Unatoka? Eh, imekwanza.